tunaenda kupigana na wa Nigeria. Na kila mtu anaingia na pigo lake. Yeah. Wewe unaingia na pigo gani? Pigo la kigaidi. Hilo kali. Na wewe uko fat like John Cena. Hata kama ni kwa nguvu sina. Tuanze. Mko tayari kupigana na nani? Anybody. Tuna... You go kill somebody. Tutaua hawa. Mama, hebu waambia. Najifunza ngumi leo nataka kupigana na Tyson. Hakuna pambano. Wametusaliti hawa. Huyo mimi na mudu huyu. Apige ume.